Karibu sana katika chaneli yako hii bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Na daktari wa klabu ya Dar es Salaam Yanga Africans Sheikh Mgazeja amekanusha taarifa zilizodai kuwa nahodha wa kikosi hicho kinachotamba kileleni mwa msimamo wa ligi kuu Tanzania bara Lamine Moro kuwa huwa anacheza akiwa amepigwa sindano za ganzi ili aweze kucheza. Daktari huyo amesema Lamine Moro yupo fiti, ila kitu ambacho humkuta ndani ya uwanja ni sehemu ya mchezo tu. Nyota huyo ambaye amekuwa mhimili mkubwa sana ndani ya kikosi hicho amefunga jumla magoli 4 na kutoa pasi moja ya goli na kuweza kuibeba sana timu yake ya Dar es Salaam Yanga Africans. Kwenye mchezo wao wa ligi kuu Tanzania bara uliopita, Yanga ikishinda magoli 3-1 dhidi ya Dodoma Jiji, beki huyo alionekana kutokuwa fiti kiasi, jambo ambalo lilizua mjadala kwamba anasumbuliwa na majeraha, ila anachezeshwa huku akiwa amepigwa sindano za kupunguza maumivu. Daktari huyo amesema Lamine Moro yupo fiti na hana majeraha ambayo yanamsumbua, pia hachezeshwa akiwa amepigwa sindano kwa sababu kanuni haziruhusu swala hilo. Kinachotokea ndani ya uwanja ni sehemu ya mchezo tu, kwa sababu kila mchezaji anapambana kusaka ushindi kwa ajili ya timu yake, jambo ambalo linamfanya naye aweze kukazana akisaka ushindi. Kwa sasa Dar es Salaam Yanga Africans wapo Mbeya wakijiandaa kucheza dhidi ya FFC katika uwanja wa Sokoine. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, bodana usani, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana.